ali o... Tukiwa njani hapa, mimi ndio mchezaji wako Bigi Chawa. Naitwa Hemedi Kivuyo. Naam. Tunakuletea mpambano wa kukata na shoka kati ya Simba na Yanga. Ali Kiba akiwakilisha Young Africans pamoja na golikipa Tunda Maana akiwakilisha Simba. Yanga wanakwenda kupiga penalty sasa ambaye ni anajiandaa hapa. 1 2 3 What a goal. 2 3 Simba wamekaa golini. Ali Kiba mwakilishi wa Young Africans. 1 2 3 Namna gani pale Tunda Maana? Hadi nyuma. Bora anapeleka kule kule. Pale pale Tunda Maana namna gani pale? Hizi atakwenda Maarifa. 1 2 3 Anaokoa. What a kukua kazi. Sidhani kama anastahili kushangilia kwa sababu kafungwa 2, kafungwa 3 kaokoa 1 tu. Lakini ya Tunda Maana amekuwa kwa umahiri mkubwa sana. Amebahatisha kwa sababu kakutana nayo alikuwa kalala tayari akaokoa kwa mguu. Kuzia sijacheza. Shota na Diamond Simba chibu de. Nataka na kuchallenge wewe katika Power Match. Control dan dan challenge kwa unakuwa na uwezo wa kufanya vitu kama vangu au vipi bana tufanye kushindane ni mwenyeshi wazazi. Kwa mrima raja football club Andrew Michael kwa kishuka chini na imekuwa hiyo Andrew Michael anaingia kwenye box Andrew Michael anachapa mpira huo mrefu kiba ¡Vamos!
adhibu tena Raja kwa mazingira yale yale na to morning light.
Yeah.